As Kenha undertakes the removal of fallen rock debris that has blocked a section of the road due to bad weather, motorists are at crossroads forcing to use alternative routes after Kenha closed the section at the famous Kiamuilu point where danger was imminent. Kenha is conducting construction at the hazardous spot with work expected to conclude soon. The fallen rock's debris has raised concerns about potential rock slides caused by heavy downpours that have loosened the soil. Last week, the authority cautioned motorists about potential hazards due to fallen rocks debris at Kaloleni. Mawe ilianguka Saturday ikafunga kazi. Kwanza tuko na siku nne bila kukula. Sasa hii kazi ndio tunategemea. Sasa usafiri hapa Kaloleni imekuwa shida. Watu wanatoka Kangundo, wanamitaboni, wanapitia Mua, wanaenda Machakos. Wale wengine wanatoka pande ya Machakos, wanapitia Mua, wanarudi tena huko Kangundo. Kwa hivyo usafiri huko Kaloleni umekuwa shida kwa watu. So tunaomba wao wanaendelea kumaliza hiyo mawe. Why?